Alagin conduit chabagotu yetap ke nebo azimiola umoja gul. Sergalit neba Kenya Kwanza, Kobarasta Yaut Kiba Maranet, Kogai Mutit Neba Emeda. Kongalali in County Neba Mombasa Gunduchin Condonit Mawai Pa Kalonzo Musioka, and Condonit not in Bachamet Neba DAPK Eugene Wamalwa, Kulinitan Gore Tangan Bagogere Sigali Gogusigong, Yautikiba Maranet in Chokineta, Olegabaitin, Kasarat and Koteti and Condonit Neba Azimuraila Odinga, Kotinge, Angalalu Tukig in Queen Neba Ministers in Ministries Cheteter. The time has come when the Kenya Kwanza government should declare the flood crisis a national disaster. Umuhimu wa kudeclare national disaster ni kwamba, once it is declared, then all hands on deck must be applied to this crisis. Na vile vile, apart from the local initiatives and local stakeholders, our global partners will also come on board. Ili tuhakikishe tusipoteze maisha tena hapa pwani ama kokote katika taifa letu. We have to be more practical. Declare a national disaster. Kama tunavyozungumza watu 219 wamekufa maji. Wale ambao wameadhirika ni zaidi ya watu 300. Hawana makao. Raila akiongea vizuri vile aliongea jana, wanatoa matamsho na mambia, hey, sasa utaenda kufanya maandamano Addis Ababa. Raila Odinga is Azimio leader kama sisi hapa. And we will stand together as Azimio and provide opposition to this country. Si opposition ya kuharibu inji, atuwezi. Some of us have given our lives to this nation. Literally. Kumbukeni one time inji ilikuwa imepasuka. Na sisi tukajitokeza, tukasimamisha umwagikaji wa damu. It is important to call everybody to order. Na ukiona unasifiwa sana na inji za ngambo, na sio wananchi wako, jihadhari sana. En logo yuga lago gago mwange gotu yeta.